ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia hivi, nataka vijana mnisikize kwa makini. Vijana wa Kisumu, mimi nataka niwaambie hivi, mimi nataka vijana wa Kenya, nyinyi vijana wa Kisumu, hapa nimekuja kuanzisha program ya affordable housing. Hii Kisumu tunataka kujenga nyumba 10,000 mpya katika Kisumu City hii. Pale Lumumba tumeanza na nyumba 4,000 ya kwanza. Na kesho kutwa nitakuwa pale, kwa sababu mimi nataka vijana wa hapa Kisumu kama wale vijana wengine wa Kenya, tuwapange na ajira. Kila kijana aweze kujisimamia, kila kijana awe na mapato, ndio tuweze kusukuma uchumi ya Kenya mbele. Vijana wa Kisumu mnasikia? Jambo la pili, mimi nimesema hivi, hawa wabunge wetu, pia hawa wabunge, kila ward tunaweka ICT hub, vijana 300-400 kila ward wapate ajira ya mtandao ambayo inaitwa digital jobs. Vijana wa Kisumu mnasikia? Vile vile tumesema ya kwamba kila county tunaweka county aggregation and industrial park, mahali kilimo tutaweka value addition, agro processing, maneno ya manufacturing pamoja na industrialization, ndio vijana hawa wapate ajira, kila kijana aweze kujisimamia, ndio tuwe na Kenya ambayo tunajivunia sisi wote. Jameni Kisumu mnanisikia? Jameni, tuko pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi, pia nimekuja hii Kisumu na nimekuja Nyanza kwa sababu ya mambo ya stima, nimekuja mambo ya maji, nimekuja mambo ya kilimo, nimekuja mambo ya soko, nimekuja mambo ya industrialization, kwa sababu we want to transform our country, na sisi wote tuungane tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza wangwana wa Kisumu, juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, nimetengeneza baraza la mawaziri ya kutuunganisha sisi wote kama Wakenya. Mimi nawauliza watu wa Kisumu kwa heshima kubwa, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Munasema tuungane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Jameni, watu wa Kisumu, watu wa Kisumu Mpacho, watu wa Kisumu Dala, mimi nawauliza, sawa sawa, si munajua tuko na historia mrefu?